Ati take me to Kenya, Moraya Sami. Take me to holiday, Moranga County. You are my happiness. Ati akakonyitwa gani thĩinĩ wa tafari ya mũgambo wa mũrĩmi Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩari mũthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi gũkũ gwĩtagwo Kathwana. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha twararie maingĩ megiĩ ũkũria wa ibabaĩ. Na ibabaĩ nĩ rĩkũragio nĩ andũ aingĩ mũno. Ũngĩthiĩ gwĩciria mĩciĩ mĩingĩ ndĩagaga ibabaĩ rĩkũrĩte. Na mũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Kenywa akũrĩtie mababaĩ maingĩ biũ. Na nĩkĩo Equity Bank no ĩtĩkĩrĩkĩre kũnyitanĩra hamwe na mũrĩmi ũcio gũtigĩrĩra atĩ o nĩ makũrehera mwango kana nĩ mahota gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa hahana tangĩgwa nĩ mamũhe kĩndũ gĩtagwo booster na akahota gũkorwo akĩyũkĩrĩria na akahota kũruta wĩra wake ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Na tondũ tũtietinda haha chai na karara, take me to Kenya, Tharaka Nithi. Take me to holiday, Kathwana County. Wewe twaririe reke tũigĩre guo toni wa gũikaire. Ati it is me, me English. Wewe mtoto wake ndio gwetwa mapapai. Mundu gwetwa Daudi. Jambo. Habari yake? Mzuri. Kimiti wa Gĩtaũ jina yangu. Mzuri. Na wewe salimia pale, waambie jina yako. Habari zenu wasikilizaji, mimi naitwa David Muriuki Maruta. Mkulima kutoka Tharaka Nithi County sehemu ya Kathwana. Nalima pawpaw kwa wingi. Wow, ni kwa wingi. Ukisikia amesema ni kwa wingi, si kwa kidogo, ni kwa wingi. Ukulima wa pawpaw ulianza vipi? Ukulima wa pawpaw mimi saloni nilikuwa nikilima vitu mingi. Yes. Wakati nilienda kwa soko Nairobi nikakuta pawpaw inapendwa sana haswa na Wahindi. Na kila mtu anapenda pawpaw. Na nikafikiria sasa naweza panda ili nipate pesa. Ni kweli. Kuja huko nikatafuta samba. Nikaenda nikaoteza pawpaw. Pawpaw si pawpaw tu aina ya mbegu. Ni kweli. Kuna Karina, kuna Vega, kuna Malukia, kuna Endroyale. Wow. Na kuna zile bobo zingine ndogo. Lakini mimi nikachagua kupanda hizi bobo zinatoka kilo 3 na kilo 4. Okay. Na wakati nilipouliza nikaambiwa siko na customer. Nikakuja nikapanda bobo za kwanza, zikafanya vizuri, nikapata customer, nikauza na mpaka nikafika hapo sasa vile nalima napata experience. Sasa hizi unaona sasa hizi nimelima saa hizi kuna mwaka moja na kama miezi 3. Na nimepanda pawpaw hapa eka 4. Land preparation. Wakati tunasema kwamba lazima nijiandae ili niweze kupanda pawpaw zangu, utaweza kujitayarisha kivipi? Jambo la kwanza ni kutafuta samba. Na utafuta samba ambalo liko na ready soil. Ready soil ndio the best kwa paipai. Nikatafuta nikang'oa miti. Kung'oa miti nikachukua tractor, ikanisumbulia samba yote. Nikakata hiyo mitaro vile unaona iko. Baada ya kukata mitaro, nikapima hiyo paipai kutoka paipai kwenda kwa ingine 6 feet. Na kutoka hapo kwenda kwa ile nyingine 7 feet. Hiyo sasa nikazimbua simo. Kuzimbua simo nikaweka mbolea hii ya mbuzi ama ya ng'ombe. Kwa kila kilo moja kwa kila shimo nikichanganya, kilo moja kwa kila shimo nikichanganya. Baada ya hapo sasa nimechanganya, mchanga imekuwa tayari, naweka maji kwa hiyo mitaro na hiyo masimo. Ukiweka maji sasa samba imekuwa tayari prepared, nikukuja sasa ukiweka paipai moja kwa kila shimo, moja kwa kila shimo, moja kwa kila shimo, moja kwa kila shimo, ukiweka maji, alafu sasa after kitu kama wiki moja unaweka fertilizer ili paipai isike. That is how preparation ya randi inakuwa. Utaweza aje kujua variety hii itaweza kufanya vizuri hapa, variety hii itaweza kufanya vizuri hapa? Jambo la kwanza lazima ukuwe mwangalifu na uingiane na wale watu wa mbegu. Na ujue na utembee kwa wakulima wengine. Ujue aswa ni mbegu gani hapa imefanya vizuri, hapa ni gani na hapa ni gani. Sasa ukienda pale kama kwa sasa zile mbegu aswa saa hizi kwa soko na zinafanya kazi. Vega, Endroyale, Malukia na Karina. Sasa na hii mtu wa paipai ukizukua hii mbegu upande mwenyewe huwa inapotea sana. Unaweza panda mbegu 100 upate 130. Juu inakuanga na kazi ngumu. Sasa ni kuenda kwa wale watu wa specialist wa kupanda mbegu. Unaenda sasa unasema unataka mbegu fulani. Ukitaka mbegu kiasi fulani ya paipai kama ni paipai 1500. Wewe wanakuwekea seedlings, wewe unaenda unalipa ile seedlings imetoka. Ili ufanye kazi mzuri. Juu kwa hii shamba kama paipai inaingia kama 1700 kwa eka moja. Unataka eka 4. Unaweza kulepea shamba eka 4 ujipandie ile mbegu ukute imepatikana eka moja. Lakini ukienda kununua seedlings, mahali umeenda umezama ile unataka,
unaweka utaenda uchukue ile 2,800. Unaenda unasikia kuna kiume na kike ya paipai. Hebu tueleze ni ukweli na utawezaje kuzitofautishana ya kiume na kike? Katika kilimo ya paipai kuwa na male ni gharama kwa mkulima. Unastahili tu kuwa na female peke yake. Na ndio maana sasa lazima utafute mbegu ambayo inastahili. Sio ile ya mkonyoro, ile ya kutoa. Kwa sababu hiyo utakuta iko na female na male. Na wewe ni gharama kwa mkulima kwa sababu kwanza mimi nikikuta male kwangu anakata kwa sababu inakunywa maji ya bure na vitu vingine. So lazima uangalie mbegu thabiti, mbegu yenyewe yenye imetengenezwa na wataalamu. Na mahali unaenda kuotesha mbegu, mwenye anakuoteshea uhakikisha ni mtu ambaye anayari mkulima. Kwa sababu kama ataleta mbegu ya kiume, lazima atakupea ingine. Then wakati tunaingia kwa shamba, utawezaje kuzitofautishana useme ya kwamba hii ni kiume, hii ni kike? Hiyo mbegu tu utajua wakati imeanza kuzaa. Kwa sababu ikianza kuzaa ile ya kiume inatoanga maua marefu na mingi. Hii ya kike nayo inatoanga hua, ikitoa hivi inakuanga na matunda. So ukiangalia hapo. Naiona hii. Ukitoa hivi iko na matunda. Ile ya kiume inatoanga maua mrefu ambaye ni maua tu. Kuna ile tunaita top dressing. Haya matunda yanahitaji top dressing. Kwa mfano kama hizi zangu bwana Kimiti, ukiangalia mpaka kuna mulching. Yes. Baada ya kupanda hiyo paipai na imeanza kuzaa, lazima uifanyie top dressing. Kama yangu nimefanyia top dressing, alafu sasa nimekuja na mbolea nyingine. Kwa hii mitaro nimemwaga mbolea huku chini. Kumwaga hiyo mbolea sasa nachukua ile mati ya mahindi naweka kama mulching. Ili kwamba nikiweka maji mara moja, hiyo maji kwa wiki naweka mara moja inakaa wapi? Hapo. Alafu sasa hiyo paipai, unajua tunda ni maji. Hiyo paipai ikiwa na maji itakuwa na sukari. So lazima ufanye top dressing, lakini paipai ikianza kuiva sio nzuri ya kuweka fertilizer. Kwa sababu haitakuwa na sukari na itaharibu ile tunda ndani. Lakini wakati imezaa ikianza kuiva usiongezee fertilizer. Inataka hiyo mbolea iendelee namna hiyo. Ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia wakati unafanya ukulima wa paipai? Changamoto ya kwanza na paipai ile kubwa sana ni kitu inaitwa mealbug. Mealbug ni kamundundu ambazo kanakuanga kwa paipai. Huku ukaoni njoo nimekapiga ndawa sana, kanakuanga na whitish. Watu wanasema ni ugonjwa. Hiyo whitish unaonanga kanakuanga kakondani, kamejifungia kwa hiyo whitish. So ili kupiga ndawa na ili kukaondoa, lazima either kuna mafuta inakuanga, unachanganya na ndawa. Ukipiga ile whitish, ile mafuta inaondoa ile whitish, ili ndawa ifikie yule mundundu. Ili aweze kukufa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Ya pili ni kitu inaitwa mite. Mite is very dangerous kwa paipai. Inakulanga paipai mpaka inakauka. Inakulanga paipai matawi, unakuta paipai imebaki ikiwa haina matawi kama hiyo unaona sasa. Hasa wakati huu tuko nao wa kiangazi. Sasa hiyo mite lazima upige ndawa ambayo inastahili na kumaliza mite, na unahakikisha kama unaona pH yake iko kiwango gani. Sasa unapiga hizo ndawa za mite na hiyo ya mealbug mpaka unaimaliza. Hiyo ndio challenge kubwa ya paipai, hakuna ingine. That is the best challenge. Wakati tunasema kwamba kuna zile variety tofauti, kuna vile zinasaidiana ama tu umepanda kuweza kupata tu different varieties? Tunapanda ya different varieties, lakini pia nimeona inasaidia hii paipai inakuwa very healthy na inakuwa mzuri, inakuwa smooth. So inasaidia kuliko huku umepanda variety moja mahali pamoja. Kwa hii matunda ambao tuko nao hapa sasa, kuna variety ambao ni tofauti kwa sababu mimi nikiona naona kaa zote zimefanana. Yes, kuna variety tofauti. Kuna hii inaitwa Vega ambao ni mrefu. Yes. Na kuna hii inaitwa Marukia ambao ni sauti. Hati ndo tagaja deda twabe tu ikeri. Kedigo hana Vega na Malkia. Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na njũjũĩ wahota kuona anyitĩte ihuti rĩrĩ na ithangũ rĩrĩ anjĩra umeniambia vizuri sio ugonjwa. Hii ni kuzeeka. Na naona kama mnaenda mkikataga yale majani. Kwa nini mnafanyaga namna hiyo? Tunakatanga hiyo majani wakati mwingine kwa sababu ikizeeka ikiwa na hii yellow, haipei mmea faida. Na tena unaipiga ndawa, inakunywa ndawa mingi na hakuna faida inapea mmea. So tunaitwanga ili tupunguze ndawa. Ni kweli. Baada ya kupanda paipai letu, litakaa kwa muda upi ili tuweze kusema kwamba imeanza kutoa yale maua ya kuonyesha kwamba itaenda kuzaa? Ukipanda paipai baada ya miezi 4 inakuanga na maua. Na ukipanda paipai unaivunanga ikifikisha miezi 8. Hapo ndio unaanza kuvunia. Kama hii paipai sasa unaona nilipanda last year mwezi wa
10 na nimeianza kuivuna mwezi wa 6. Kulingana kueleza kwako nimesikia kwamba uliweza kuzipanda siku moja, lakini ukiangalia shamba lako kuna zile ambao unaona ni mrefu, zingine ni fupi. Hebu tueleze mbona zimekuwa zingine refu na zingine fupi? Nitakueleza tu, nimekuambia hapa kwanza kuna variety 3. Okay. Kuna Kalina, kuna Marukia na kuna Land Royale. Okay. Kwa hivyo unaona hao watu si wa mama mmoja. Na kila mtu ako na size yake ya urefu ama ya ukubwa. Pia nitakujibu na njia nyingine. Kwani ukimiti mko watoto wengi. Amu yafanana. Ni kweli. Kwa hivyo haiwezi fanana. Haiwezi kuwa level moja. Hata hiyo vindole yako sio level moja. Ni kweli. Kwa hivyo ni lazima lakini kuzani the same. Kwa mti mmoja mkulima anaweza kuwa akitarajia kuvuna matunda mangapi? Kama hii yangu klasa moja tu zinaweza toka kutoka matunda 100 kwenda 150. Wow. Na unajua hii sasa nimevuna ukihesabu mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 na hiyo ya 10 nimevuna miezi ngapi? 5. Miezi 5. Na naivunanga kila wiki mara 2. So unaweza hii paipai kuna picha niko nazo ambazo ikizaa ilikuwa imeguza zini mchanga. Ilisaa kutoka pale ilikuwa imeguza mchanga. Uhusiano wako na benki ya Equity, hebu tueleze imekuwa vipi? Kwa kweli kabisa Kimiti. Challenge ya kazi mingi sana ni pesa. Lakini siku hizi mambo imekuwa rahisi. Anaweza kama utaki njoo, kwa sababu kwa sasa kama banki kama Equity unatokanga hapo, kuna wale ukienda Equity kuna wale watu Pacific wanahusika na kilimo. Na ukienda kwa wao kilimo wanazukuanga kama jambo la dharura. Ukienda kwa huko unawaambia saa hii nataka kuweka mbegu aina fulani nipande pesa fulani. Nakwambia leta plan yako ya kazi. Unawapea ile plan na uko na account na wao. Na ile account huo unaweka pesa na kutoa. Wala ukiwapea ile plan wanaenda waniangalia. Wanakuja mahali unafanya kazi, wanaangalia vile vitu ile kazi unafanya. Wakienda kwa approve wanakuuliza swali. Je, hii pesa wewe unataka kulipa namna gani? Ni jukumu yako. Unawaambia hii pesa nataka kulipa baada ya miezi 10, baada ya miezi 8, nitakuwa nikilipa kila mwezi kulingana na uwezo wako na jukumu yako. Ni unakuanga na nafasi ya kutafuta vile utaanza kulipa nini hiyo pesa. So mkienda kwa agreement, wewe ndio uko na uwezo mkubwa wa kusema vile utalipa ile pesa, na mkiongea haikuangi kuna shida. Na hata ukienda uanguke, unaweza enda uandike barua, wanaona umeanguka na ulikuwa umejaribu, wanakuongezea nyingine. Kuna masharti mengi ambayo unafaa kutimiza ili uweze kupatiwa ule mkopo. Kila kitu ni customer. Ukienda kwa hoteli leo unakula, unazoea, unaenda unakula na undaiwa, unakuta umeacha pesa na umelipa. So bila mumezoeana na Equity, uwezo wako wa kazi ama mahali mmefikishana, hakuna hata wakati mwingine mimi kusema ukweli kama hapa Chuka napiganga simu na tema nataka pesa fulani. Wanaambia basi leta garanta ama tuwatumie nini wa sign. Wale garanta wangu kama ni wazuri pale wana sign. Naambiwa basi kujia makaratasi, kuja usaini uwekewe pesa. Na naenda tu siku ya kusaini naenda nawekewa pesa. Utahitaji wafanyiwa kazi kawa ngapi kwa ekari moja wakati unasema kwamba utakuwa ukilima? Kusema ukweli paipai nataka wafanyikazi akizi kama vile wanyanya ama wa melon. Juu paipai unajua sasa wakati huo wa kutengeneza shamba eka kama 5 hivi, wa kusimbu hiyo masimo inakuhitaji watu kama 20. Lakini uzuri wa paipai vile inavyoenda ikikomaa, ukianza kuuza ndio inaendanga kipunguza wafanyikazi. Juu unabaki kuweka maji na kupiga dawa. Wakati wa kushuna unachukua watu wa bibarua wa kubeba kutoa kwa shamba ili ipimwe. Mkulima wetu ataweza kujua kwamba sasa paipai langu linaweza kuwa tayari la kuvuna. Utaweza kulijua vipi? Popo hata ikuangi na shinda. Kuna wale watu wanakanga paipai imeanza kutoa karangi kidogo. Ikitoa rangi, kwa mfano hii paipai unaona haijaiva, lakini hapa imetoa rangi. Hapa imetoa rangi. Hapa imetoa rangi. So niko na watu wangu nimefunza jinsi ya kuvuna paipai. Hawezi vuna paipai mbichi, lazima wavune ile paipai imetoa rangi. Yenye imeiva kabisa kama hii na hii inatoa rangi, yote anachukua pamoja. Soko yako tunaweza sema iko namna gani? Soko yake iko sawa. Ile kitu inakuanga na watu wengi ni tamaa. Kama wewe ni mkulima, kaa kwa shamba. Kama mwingine ananunua peleka kwa soko, peleke kwa soko. Njoo popo wanunuzi wanakuja kwa shamba na wananunua. Unakuta popo inaanzanga tuseme wakati iko rahisi sana iko na 25, na wakati iko na bei sana inafikisha mpaka 80 pa kilo, kilo moja. Unasikia paipai moja iko na mpaka kilo 3. Kama hii mwezi iliyopita nilikuwa nauza paipai 80 na 70. Na unasikia nilikuwa navuna tani ngapi? Tani 4 kwa wiki, tani 5. Saa hii imepika 50. Na hiyo 50 bando ni pesa. Na hii popo hizi eka 4 ukimalizia
unaweza toa hata tani 100. Haswa ni nini imeweza kuchangia miti yako kuwa misafi hivi na pia shamba lako kuwa safi vile tunavyoona? Kwa sababu nikiangalia sioni yale tunaweza sema mashida mingi ambazo zimeweza kuingia ndani ya paipai. Ile kitu nitasema kwanza, kuna kitu inaitangwa internal customer na external customer. Ule customer wa ndani ni muhimu sana. Na customer wa ndani ni mfanyakazi. Okay. Ule anakufanyia kazi. Huyo customer unastahili muangalie ili akuangalilie kazi yako vizuri. Kwa mfano hii bobo yangu ile nilisikuwa nalima hivi mbele. Ile kitu nimekuja kuona hapa ni hiyo mulching na hiyo mbolea ya mbuzi. Imetengeneza hata mmea wote ukiwa na mbolea ya mbuzi kwa wingi au zikangwe na ugonjwa. Huwa iko na nguvu. So kwa sasa hii nimeona kufanyia hiyo mulching, kufanyia hiyo kuweka hiyo mbolea nimeweka ndani, imesaidia sana juu. Hii njua yote bobo yangu ime-maintain ikiwa green. Na unajua kuna semekananga mti unalea matunda na matawi. So kama hakuna matawi hauwezi pata ile tunda iko na sukari yenye iko na rangi mzuri, lazima mti ukue na matawi. Kuangalia hapa vile jua lilivyo, sijui kama kuna changamoto ya maji, na pia unaweza penda kujua maji yako wewe uweza kutoa wapi? Maji yangu natoa kwa mto. Okay. Kila kitu inasikiaga kuna vile zinafanywa grafting. Hizi zifanywa grafting ama kutoka kwa pale iliyeko mbegu, ni mbegu tu itaendelea kukua? Ni mbegu tu kuendelea kukua. Ita grow for how long ili tuseme ya kwamba sasa tuikate tuondoe, ama ni forever and ever? Ni kulingana na vile utatunza paipai zako. Zinaenda miaka 2, zinaenda miaka 3. Lakini kuna mahali zinafika unaona huwezi kufikia ukichuna. Unakata ili ujipange kwingine. Yes. Na ukishatoa unaweza rudisha tena paipai ama sasa? Unaweza rudisha. Hau no ndenda twambe tuikirie tugicokeria thiini wa gicunje kiu kingi gia gatatu ni tugukorwo tukiaririria uhoro wigie thoko, ona ningi ni tukwenda kumenya atiriri uria unyitaniri wake na thoko na Equity makorwo manyitanire. Ndukahutie mutambo ucio, ni turacoka thutha wa kaida tari kuraihu. Very nice. Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ rĩ, maũndũ gũkũ nĩ mathaka, maũndũ gũkũ me very best. Nĩkĩ nĩ tondũ tũrenderea kwaria maigie ibabai, na mababai maya ndakwĩra makorwo makũrĩtio mĩthemba ngũrani ngũrani, na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Devi akĩrĩ o haha nĩ ũrenderea gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa mababai. Na mũndũ ũgwĩtwo Devi, kuna kitu moja ambao ningependa kuweza kuingiza ili tuweze kujua ni hasara ipi ushaiendaga ya pawpaw. Tuseme ya kwamba tunakutaga nyanya, ndio umelima nyanya, unakutaga nyanya ime flood market pa, unakuta kitunguu ime flood market pa. Kuna wakati unaweza sema pawpaw ime flood market kwa sababu kuna wakati naonaga pawpaw zikitoka Uganda zinakuja. Hebu tueleze wewe, kuna wakati ushaiendaga ukakuta soko imejaa? Kuna wakati zinafulandi kwa sababu kule magandi zinalimwa na ya Uganda inakujanga. Aswa wakati huo mvua ukinyesha. Huwa pawpaw ni mingi mpaka unakuta imerudi mpaka inauzwa mpaka 20. Ni kweli. Lakini pamoja na hayo, kama wewe uko na customer wako ulikuwa umesimama na wao wakati wao wanapata paipai, pia unaongea na wao wanasimama na wewe wakati imefurandi kwa soko. Cost of production ekari moja tutatumia pesa ngapi? Jambo la kwanza, hiyo ni hesabu rahisi. Popo moja kama utikamoja kanataka 120 seedlings. Ni kweli. Unalima unaweka 700. Yes. Hiyo ni 84,000. Yes. Samba tuseme kwa mwaka ni 10,000. Wewe hiyo ni nia kutengeneza samba na nini na nini na kuchimbua na kuweka hiyo manyua na kuprepare ipe 1000 kama nayo 60. So ukiwa na 1,150 na sio ukiwa na ile pesa wakati mmoja, ama ukiwa na 200. Yes. Ukianza tu unastahili kuwa tu na pesa ambao uko na machini, uko na pump, uko na pesa ya mbegu na ya shamba. Hapo pengine vile unaenda pole pole. Kwa wale vijana ambao wanajitazamia ama tuseme wanarika ambao wanatazama, ni kazi ambao unaweza kusema kwamba ni kazi inalipa na ni kazi ambao wanaweza ingilia waweze kutengeneza pesa? Kazi ya ukulima ni critical. Hata kama huko wakati wote unastahili kwenda kuvisit hiyo kazi. Kwa sababu plani yenye ni wewe uko na hiyo plani. Wenye umeachia kazi lazima uambie nataka hivi leo. Ukienda kwa njira kwa mtu mwingine na unaona pale nimekosea, unakuja kurekebisha nafanya hivi. So ni lazima kwa wiki at least una visit shamba yako mara 2. Unaona ile shida iko kwa shamba. Ikifika ni malipo, vile wewe uweza kulipwa na vile pia wewe uweza kulipa wafanyikazi wako. Hebu tueleze, wewe uweza kulipwa na njia ipi na pia uweza kuwalipa kwa njia ipi? Hiyo Equity kinipea loan lazima nikuwe na account kwa Equity. Ni kweli. Malipo yangu mimi ukikuja kunilipa, unanilipanga unatuma pesa kwa Equity. So wale wafanyikazi wangu
wale wako na Equity na transfer pesa kutoka kwa Equity na kwa akaunti zao. Na wale wengine pia hawana account, wako na line za Equity na watoanga pesa kwa banki na simu na wakianga kwa simu zao. Daudi, wewe si mchache, nimeona pia iko pickup ya kazi. Hebu tueleze inakusaidia kivipi kwa kazi yako? Hiyo pickup yangu ni kama tu machini kwa shamba. Hiyo pickup yangu kazi yake ni moja. Hiyo pickup yangu ni kubeba fertilizer, kupeleka kwa shamba, kubeba ndawa, kupeleka kwa shamba. Kwa mfano wakati mwingine pickup ni 4-wheel drive. Na mahali unalima shamba ni kwa matope. Unaweza kuta pengine Probox imekuja kununua paipai, kumenyesha sana haitafika, hiyo naiwekea na ipelekea pale. Hiyo pickup ni kusaidia maneno ya mashamba. Kama ni mabembe kuna mukcha inabeba, lakini bando niko na lori ya kubeba mbolea, niko na lori inabebanga mbolea, zinasaidianga na hiyo pickup. Haswa kwa ukulima wako uko tu na paipai ama kuna yale ukulima mwingine ambao unaweza kufanya ndani ya shamba lako? Mimi nimelima kuna pilipili, watermelon, nyanya, nalimanga mahindi. Hiyo vitu yote nalima. Kuna wajua wale wanatazama wanauliza ama maybe umefungua shamba lako kuweza kuja kutembea, kusoma, pia kuweza kupata manufaa kupitia shamba lako ili uweze kupata mawaidha mawili matatu kutokana na ukulima wako. Mimi niko tayari, hata sasa niko na zaidi ya wakulima zaidi ya 10 kwenda mbele ambao nimefunza kidogo kidogo na wanaendelea vizuri, na mtu yeyote angetaka kuwa na swali hata namba yangu ningewapea. Namba yangu ni 0729 174 035. 0729 174 035. Niko tayari njoo hii soko hata sitotelezi. So ni afadhali tulime watu wengi ili watu wafaidike na kila na bia na watu pia wanapata kazi. Kuna wengi husema kwamba ukiingia ndani ya shamba la pawpaw ama la paipai ni utaputa ya kwamba kuna snails. Ni ukweli? Hiyo ni ile tu vitu nilikwambia inaitwa mealbug ambayo inakuanga na white inakuanga huko ndani. Ambao nilisema ukitaka kuipiga ndawa lazima uweke kuna aina ya mafuta inapigangwa ili ile white isiozo na hiyo mafuta alafu ndawa iwe hiyo mealbug. Hapa hata ukitembea huwezi ona. Naona iko pawpaw. Nataka tuikatanishe tuweze kuona ndani vile inavyokaa. Chagua tu moja alafu tukate. Ni sawa, hatutakata aina yote. Yes. Kwa sababu yote iko sawa. Wewe nani nywe? Hapa mambo ni sawa. Wow. Tamu sana. Kaka mudu arari okiriraga. Nesama. Hoi. Woi sama. Mwiroreri hatiro doge reu ne kuria. Hatiro doge. Unaona ndasema. Maugaga area ya kuria tindaga. Tukimalizia, unaweza sema ya kwamba ama unaweza jivunia kusema kwamba Equity wameweza kukusupport kwa njia ambayo inayofaa, na kwa yule ambaye hajaenda Equity unaweza mwambia vipi? Mimi kwangu nitasema Equity ni marafiki, ni ndugu, wamenisaidia, tumesaidiana mpaka mahali nimefika kwa kilimo. Ningeambia wengine watu waende Equity na waongee na wale wako ndani wakiwa na usaidizi hata kilimo kama hii, na hata kama unashindwa kama tuseme ni hapa Mbulanzi Suka mimi najulikana, naweza kupeleka kilimo kama hii, unjipange wakupange na maisha yako iendelee mbele. Twende pamoja na Equity. Asante sana. Ona nie ndi member nikyo ndakwiro nayo no utuike member witikira guthie Equity ria gukuhiriirie. Ona we ugage atiriri ona nie ndi ndireteira gukorwo thiini wa Equity. Riu ri muthuri uyu ndenderea gukorwo ngikwira uhoro wa Equity na kiria ni gukorwo akinina matunda maya. Ndiureke juga asante sana. Kazi mzuri unafanya na mwendelee. Hii nilikuwa nimevuna hapo kidogo. Hiyo unaweza enda nayo. Yes. Ukajipanga na project yako. Hatiro ndota ngajari unie ndenda njokie ngatho cia mwanya we twakorwo turi nawe kuma riria twambirie tafarira tugacokeria Equity Bank ngatho nigukorwo tunyitanite na ithuĩ gaturehe guku Tharaka Nithi gutigirira ati ni atuonia arimi ao uria marakorwo makiregi mutha kana uria marakorwo makiendelea gukorwo makirima kuma guku kwa mundu witagwo David kuma Tharaka Nithi ndira tucokanirie ngatho tuge Ngai wa mwa kurathime o nginyagia kiumia gigoka Kimiti wa Gitau nirio ritwa riakwa tafarira ni mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe twaririe.